Hallå. Sasa tamwachaje na unajua amelewa hivyo. Nani anajali atembee? Sio sweet ati sio ani, sio mke wangu. Mimi leo naitwa na yeye. Hata nalolijua mwambie aende Tanzania akafunde ndio aje. Unao unajenga. Naona mama mwingine pako anakuja kutembea na bwana wake. Mimi tumbuja nipoteze huko. Kwani mwondoe kwa? Baba usikue na wewe pia mwanangu jamani. Sina. Mama, matatizo yako na mumeo unanielezea mimi. Thank you.